Tukirejea jijini, shughuli za kawaida zilitatizwa mapema leo katika barabara kuu ya Langata baada ya wafanyakazi wa kampuni ya China Road Bridge kuandamana na kusababisha msongamano mkubwa wa magari kwenye barabara hiyo. Licha ya polisi kufika maeneo hayo, hali ilikuwa ya vuta nikuvute kwa muda. Elvis Kosgei na taarifa hiyo. Kulikuwa na hali ya mshike mshike katika barabara kuu ya Langata baada ya wafanyakazi wa kampuni ya China Bridge Road kususia kazi na kusababisha msongamano mkubwa. Maafisa wa polisi walijaribu kurejesha utulivu ila maji yaliendelea kuzidi unga. Wakarabati hao walizidi kufumukana huku wakimba nyimbo za kumkejeli meneja wao. Kisha kukazuka sitafahamu, hali ikawa ni ya miguuni ponye. Kilichofuatia ni maafisa kurusha vitoza machozi na walishindwa kutoroka, walipata kichapo cha mbwa msikitini. Hata nasi atukusazwa kwenye zogo hilo, ikawa mtego wa panya kuingia waliomo na wasiokuwemo. Tumegoma kwa sababu ya haki yetu. Kulingana na mfanyakazi huyu, hali yao imekuwa duni huku wakipata hadi tasa kutoka kwa ajiri wao. Tunanyeshewa kutoka asubuhi na tunakuja kazini, at least 3 of our friends have died because of nini? Hii baridi ya kuchapu kwa tipa hii. Aidha wanalalamikia nyongeza ya mshahara huku kitaja mazingira duni ya kufanya kazi kwa yanofaa kuimarishwa. Ndio tukaamua sisi wafanyikazi tulise nyongeza yetu ya mwaka huu ili iliyobaki ili tujue imekuwaje. Hatujapata majibu. Jitihada zetu za kutaka kuonana na mwajiri wao ziliambulia patupu huku tukipewa unyokali ya kutoingia kwenye kampuni hii ya China Bridge Road. Elvis Kosgei, KTN Leo.